the FKF Premier League. Wazito kupambana na KCB. Nani ataibuka na ushindi? Kenya Police dhidi ya serikali. Kogalo kuizima kuendelea ubora wao. Kariobangi Sharks versus Tusker, mechi ya kukata na shoka. Wazito FC versus KCB Friday 5th November at 1 p.m. Kenya Police versus Gor Mahia Saturday 6th November at 1 p.m. Kariobangi Sharks versus Tusker Sunday 7th November 2021 at 1 p.m.